الحمد لله، الحمد لله على جزيل النعماء، والشكر له على ترادف الآلاء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إمام المتقين وسيد الأولياء، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الأصفياء وأصحابه الأتقياء والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، نعجلي أنا سورة الذاريات نا تلس ماما كتك شيرنا بيلي نشينا تاتو نشينا بيلي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. وفي أنفسكم وفي السماء رزقكم وما توعدون. نتمسوما يهي تميليزيا بليبو ya kwamba wapi samaa na Mwenyezi Mungu anaapa kwamba fi samaa, mbinguni, katika mbingu. Tukasema ikiwa makusudio kwamba ni mawingu yenye kuteremsha mvua, au fi samaa kutoka katika lauhi mahfudhi kutoka kwake mwenyewe Mola subhanahu wa ta'ala. Wapi samaa kutoka kwake rizkukum, riziki zenu zote zinapangwa na zishaandikwa na zimeshakadiriwa na mapema. Halafu ikaja kutilia nguvu maneno haya kwa hii aya, fawarabbi samai wal ardh innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Na hapa kwa Mola, fawarabbi samaa, Mola wa mbingu, wal ardhi, na ardhi yake, innahu lahaqqun, kuwa hakika haya ni haqi, mithla ma annakum tantiqun, kama ilivyo haqi ya kwamba nyinyi mnasema na kuzungumza. Innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Fawarabbi samai wal ard, kama katika tafsiri ya Sheikh Ali sinapa kwa Mola mlezi wa mbingu na ardhi, innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun, ni hakika haya ni kweli kama ilivyo kweli kuwa nyinyi mnasema. Tafsiri maneno haya kila mmoja taban, mithla ma annakum tantiqun, kama vile mnavyosema, kila mmoja anajua anachokisema kinatoka mdomoni mwake, wala hakiwezi kuwa kimetoka kwa mdomo mwingine. Haya maneno nimesema mimi mwenyewe, haya neno hakika zaidi ya 100% kwamba ni mwenye, kwa sababu yeye alisema kwa ulimi wake. Na watu wakaendelea kutufasiri aya hii, fawarabbi samaa, na hapa kwa Mola na mlezi wa mbingu na ardhi, innahu lahaqqun. Wakasema hii innahu, kitu gani innahu? Kuna waliosema innahu kwa ni Al-Qur'an, innal Qur'ani ni haqq. Tafsiri nyingi zimekwenda kwenye huwa ni Qur'an. Wengine wakasema innahu anna Allah huwa al-haq. Lakini pia wako kidogo waliosema kwamba innahu la haqqun, yani kwa hii riziki, wafi samai rizqukum, ni haki kama mnavyosema, ni haki, hakuna hakika kwamba wewe mwenyewe unasema. Na kama wengine kina Ibn Uthaymeen wakasema innama tuaduna, yalikuja juu katika aya inasema nini, wafi samaa rizqukum wama tuadun, neno mwisho lilotajwa tuadun, nayo mlioahidiwa, kama mtafanya mema kuna pepo, kama mtafanya waasi na dhambi na kukufuru kuna moto na kusubirini kama mlivyoahidiwa, na riziki vile vile kama mlivyoandikiwa, na kama mlioahidiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi fa rabbi samaa wal ardh innahu lahaq, haiwezi kwenda kinyume na waadi uliotoka. Kwa hivyo ikiwa waadi, ikiwa Qur'an, ikiwa innahu anna Allah huwa al-haq, ikiwa rizqi,
na zote zinakwenda kwenye maana kwamba yote ni haki takavyokuwa inao haki. Na akasema Salih al-Maghamisi, imamu wa Masjid Quba, anasema wa in kana yaudu ala rizq, ikiwa ina innahu alhaq, inarudi kwenye kauli kwamba ni riziki, ambayo ni kidogo wachache waliofasiri kwamba ina haki ni riziki, basi ikiwa na riziki ina riziki laka la yakhudhu ghayruk, ni yako itakufikia riziki, na kwa kiapo Mwenyezi Mungu anaapa kwamba kitakuja kama ulivyoandikiwa, la yakhudhu ghayruk, na madha alhaqi ndio alisema, basi itakuja hatuchukua mwingine, kama annahu la yastatiu ahadun an yatakallama bilisanika, kama kwamba ilivyokuwa hakuna yeyote atakayekuja kusema akachukua ulimi wako akasema yeye, ila ulimi utasema wewe. Basi anasema Sheikh Ghamsi, hii ni haki kama vile sauti yako unaijua, na kila mtu ana sauti yake. Halafu akataja kwamba siku hizi za mfi zamani na hadha kuna basamat, basamat sot, kuna ni kuna voice print, ma fingerprint zamani, lakini sasa kuna ma voice print, kuna ma AI print siku hizi, ambayo voice print sauti yote, hasa kutaka kuwajua watu wahalifu walo katika kauli zao walizosema, ambazo zimekuwa wamezirekodi watu wanatumia siku hizi voice fingerprinting katika kufanya forensic voice analysis, wanachambua chambua sauti mpaka katika speech ya ule mtu aliyosema anajulikana, yule mhalifu aliyokuwepo pale akasema yeye ni nani. Kwa hivyo ile speech wana analyze kwa kutazama frequency yake na amplitude na duration na nini, mpaka wanachunguza. Wanatumia siku hizi zana ambazo wanaita spectrogram, na kwa hivyo kila mtu ana sauti yake, na unaweza kumkamata mhalifu aliyefanya, aliyeua au aliiba au aliyefanya makosa kutokana na sauti yake, inafuatwa mpaka inajulikana. Na kwa hivyo ni kila mtu ana sauti yake ambayo inajulikana kutokana na pitch na sound na amplitude. Na kwa hivyo hivi hii moja mistamaanakum tantikuni ijaz, pia kwa upande ya ijaz ilmi ni miujiza kwamba Mwenyezi Mungu atuambia mambo kama haya, fa rabbi sama wal ardh innahu la haqqun mithla ma annakum tantikun. Sheikh mmoja akasema kama annaka la tantiqu bi lisani ghayrik, kama kwamba wewe huwezi kusema kwa ulimi mwingine, wa inama tantuku bilisanika kadhalika rizq, kwa hivyo wewe unazungumza kwa ulimi wako kadhalika rizq yako, hawezi kuchukua mtu mwingine, kadhalika na wewe utachukua rizq yako kama ulivyoandikiwa. Samaa rizq kwa watu adun, kama waadi waliweka mizungu, basi rizq yako utaipata, utapika chakula kizuri, unasema leo weekend, leo tunakaa nyumbani wenye familia na wageni wako wale unawapenda wamekuja, halafu ghafla wamekuingilia watu, unafurahi, oh, umekuja wakati mzuri, karibu ni njoni, ikawa kile chakula mkawapa wao na kwa furaha yenu bado. Tazama riziki, mmechukua masaa matatu maana kwa kutengeneza chakula kile, anakuja mtu mwingine anakuja kula, na tena unaapa kwa furaha, kilichoandikiwa kwa mwingine hakili mtu mwingine kabisa, ila yule aliandikiwa. Wewe unakuwa ndo kama kwamba unatengeneza riziki ile kwa ajili yake. Subhanallah, ulichoandikiwa hata mali unaoichuma unakaa unailinda na usiutumie, unahakikisha ziko benki mpaka zitimie amount fulani unataka wewe, halafu unakuja ghafla mtu anakufa, pesa zile Mwenyezi Mungu amezijalia, sio riziki yako, riziki ya wale wanakuja kurishi. Subhanallah. Naam. Kwa hivyo chakoe kile ulichokila kenda zake, au ulichokitoa sadaka kinakaa, ulichokila ukakitoa ulichokweka uja kitumia na abadan, bali chakoe hasa chenye kubakia kile ulichokitanguliza mbele, wama tukadimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Kwa hivyo ndono popo wa warning kubwa, alhakum utakathur hata zutumul makabira, msikae mkakusanya tu mkawacha kutekeleza haki ya Allah, kuitoa na kusaidia watu ili upate thawabu za mali na baraka za mali yako, unaweka mpaka unakuja nini, inakuwa pesa Mwenyezi Mungu anazifanya ziwe nini, riziki ya mtu mwingine hasi yako wewe. Umekuwa kama mlinzi tu wa mali na kuiweka na kuhakikisha pesa hizi ziko ndani, na kuzikusanya kuzifanyia kazi, ukapoteza time yako yote, hata ibada zako umepuuza kwa ajili ya nini, nataka kukusanya mali. Naam. Kwa hivyo fa rabbi samaa wal ardhi innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun, tunatoka katika
هل تشك عندما تنطق أنك تشك في نطقك؟ طيب هسه ما جي ونتيا ونوسواسي وكتبوا نبوز غمزة كم بوي هزو غمزي متمجين إلى نوية تولى هنا أسواسي نوية ونسي ونبوز غمزة هنا حقيقة هنا أسواسي كما نمتمجين أن نسيما لا نوية مني بس هي وين او حقيقه كم برزكياكو كم ونبوسيما نيناكو بس رزكياكو تا وتايلا مونيوي كم ولو كما لو عندك ملائكه لو بوشوكا نو كل موزو اني تومبوني ماما انا كوانديكيا كلا كيتو بس ريسكي اكو ان انديكو بابا انا ريسكي ان عمل زاكو انا كلا كيتو تنجليا كاتك ايا يا 24 هل اتاك حديث ضيف ابراهيم المكرمين اذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ جي يا محمد هل أتاك إمك جيه حديث حديث يعني حكاية قصة حديث ما يليزو قصة كناني حديث ضيف إبراهيم وجيني وإبراهيم المكرمين وجيني هوا وهي شمي واو ونكو شمي وا ونبي إبراهيم ضيف إبراهيم وجيني ونبي إبراهيم جي إما كفكي حديث وجيني وإبراهيم ونو هي شمي وا كسا كنا لزي وجيني ولو كجاك ونبي إبراهيم وجيني هوا مسمى مكرمون ولو كرمي وا نواجيني نيني ملايكة malaika hao kuna waliosema ni Jibril na Israfil na Mikail na kuna waliosema Jibril na Israfil na Mikail na grupu ya malaika wengine wakija pamoja nao wakamzuru Nabi Ibrahim. Hawa wageni wamesifiwa hapa dhaif Ibrahim, na dhaif hawa wanasema hawa mukramun wenye heshima walioheshimiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya manzilatuhum inda Allah, kile cheo walichokuwa nacho malaika hawa, vyo vyao vikubwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wamekuja kwa sura nzuri sana, malaika wasafi kama binadamu, na kama ilivyokuja katika hadithi tutazungumzia kidogo baadaye, Jibril kuja kwa Mtume sala salam, hadithi ya pili katika hadithi ya Imam Nawawi. Kadhalika hao wamekuja, watu wamekuja waoneshe athari kwamba wametoka safari, wala si watu wenye kujulikana sura zao ngeni, lakini watu wenye heshima wamekuja. Na ndio kaja hapa akasema aya hii ni 80, idh dakhalu alayhi faqalu salaman qala salamun qaumun munkarun. Wakati walipoingilia kwake wakasema kwa mkia salam, wametoa salamu alaikum, qala salamun, naye akaitikia salamu, lakini qaumun munkarun, nyinyi si watu tunakujueni au vipi? Ni watu wageni, yaani Ibrahimu hajawajua hapa. Tukija masala kwamba mukramun, kuna walosema kwamba mukramin qaumun mukramun hawa ni watu ambao wameitwa mukramini waliokirimiwa kwa sababu Ibrahim ndio aliwakirimu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu amewakirimu. Kwa hivyo limetumika neno kwamba wamekirimiwa, wamepata heshima kukirimiwa na mtume, wakasema mukramini. Ndio kuna alosema kwamba nini mukramini? Kwa sababu wenyewe wenye hadhi zao na heshima zao na utukufu wao na vyeo vyao kwa Mwenyezi Mungu, hao ni katika malaika wakubwa. Imamu Razi kasema wamewakirimu, wamewakirimu kwa kitu gani? Nabii Ibrahim wameakirimu kitu kwanza, kwa kuonapoa kabili tu bashasha tilwaji, uso wa bashasha na furaha, ile peke yake katika sehemu ya ikramu kumkirimu mgeni, kumuonyesha uso wako na bashasha na furaha. Sio wengine wanatunisha uso hapo hapo, washanijia huyo tena, na sijui atanipotezea wakati gani, na sijui kitu gani kilichomleta, na sijui mengi anafuatia.
Kwa hivyo bashasha tulwaji moja katika hatua ya mwanzo ya kumkirimu mgeni wako unapokuja kwako. La pili asema wa bil ijlasi fi ahsani almawadhi wa altafa, na kumweka katika pala pazuri kabisa. Hii kochi zuri, pala pazuri, hapa kidogo pako chini, kiti chake kigumu, njoo nikaeni kwenye kochi zuri. Asi, na pala anapata nini? Anapata utulivu kukaa, pala latif, pala palaini laini yani. Na hiyo ni ikramu hatua ya pili. Na hatua ya tatu kuwa kirimu kwa kwa nini? Kwa taajili alqira, kwa kuwaletea taam, chakula cha haraka haraka, ili nini wafanye. Ndio kwa maana yeye Nabi Ibrahim hapa alipowaona tumekuja tukafika kakaa faragha ila ahlihi, katika aya sasa akenda mbio akakimbilia kwa hali yake, kwa jeni kuambia tengezeni tengezeni vyakula haraka na wageni chunguzimu wamekuja. Kwa hivyo wewe umechukua maana ya mukramini waliokirimiwa na Nabii Ibrahim. Hapa imetumika neno kwamba chakula Nabii Ibrahim kenda kuwatengezea chakula kizito, faragha ila ahli fajaa biijlin samin, akaja na nini, na ngamia na ndama, ndama aliyenona. Ina maana kwamba alikuwa na wafanyakazi na wamekaa wameandaa haraka haraka. Atena kule imetumika neno jingine katika sura Hud, hanith, ajlin hanith, na hanith ni wa kuchoma. Hapa imetumika nini? Biijlin samin, aliyenona. Kule hanith wa kuchoma, rost, aliyochomwa vizuri wakaletwa wakaletwa mbele ya wageni. Na najua Waarabu wana maneno katika lugha iliyokuwa kubwa, lugha ya Kiarabu. Kila aina ya chakula unachomkaribisha mtu basi ina jina lake. Hapa kuna hicho au chakula alikaribishwa hapa, ukisema neno qira, qira alqira bimaana chakula unachokaribisha wageni, khirs chakula cha unapata mtoto, walima chakula cha harusi waita walima, alghadira chakula cha mtoto anapokatwa govi, alidhar pia inaitwa jina hilo chakula cha mtoto anapotahiriwa, alwakira mtu mfano kajenga jengo lake sana kalibisha watu kufanya chakula inaitwa alwakira, taamul faragh min albina chaweza kujenga inaitwa alwakira, atuhfa chakula cha mtu tukapita mgeni ghafla njoo kula haraka haraka, sio yule aliyekusudia kukaa sasa kwa muda. Alafu ma'daba au ma'duba ni chakula cha unachoalikwa tu pahala pote, kuna hafla watu wamefanya katika hoteli fulani wa kwenda au katika pahala pahala kwa ajili ya ikawa sababu yote ile inaitwa ma'duba. Na kadhalika kuna aqiqa, chakula cha mtoto akizaliwa tu siku ya saba. Kuna naqi'a, mtu katoka safari anawekewa chakula special mgeni, baada ya muda hajafika inaitwa naqi'a, an-naqi'a. Alwadhima, chakula kinachoandaliwa mtu aliyofiwa anapelekewa chakula kwa ajili ya kashughulika na aliyofiwa, na kwa hivyo huwa anapikiwa anapelekewa chakula na jamaa na jirani, wanaita alwadhima, ta'amul ma'tam wanaita alwadhima. Na alwaghil, mtu kaja ghafla watu wamekaa wanakunywa kahawa mfano na karibishwa inaitwa alwaghi, iko kinywaji tu ama chakula inaitwa alwarish, kaja watu wamekaa pamoja na huko wanakula alwarish. Tizama majina mangapi na yote aina ya kula hivyo, subhanallah. Kwa hivyo Waarabu lugha yao mashallah ni lugha ilikuwa imejaa maneno mengi sana. Kuna dalili ya kuonesha kwamba Nabii Ibrahim hawa wageni hajawajua. Dalili ya kusema nini? Baada salamu, salamu, kala salamu, qaumun munkarun. Ikiwa kasema moyoni au kuambia ni nani nyinyi kuuliza hatukujuini, au pengine kwa moyoni kasema hawa watu mbona siwajui mie. Na hilo lilomfanya baadaye kwa nini baadaye akawa qaumun karun faragha ila ali fajaa bi'ijlin samin, na alipoletea chakula faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun,
akasogezea chakula ile ile nyama iliyopikwa uzuri iliyochomwa, lakini hawajala. Faaujasa minhum khifa, ikamwingia nini? Hofu. Baada ya kuwekea kile chakula, basi ikawa amewatilia shaka. Unajua katika adati za Kiarabu za wakati wa Nabii Ibrahim, mtu ambaye asiyekula basi kaje kwa adui, lazima akakusudia jambo baya, anataka kutekeleza jambo baya, kwa hivyo lazima aje. Kwa hivyo hapa tunaposoma kauli hii, faragha ila ahlihi, akenda mbio kaingia kwa ahli yake. Hutumika kauli faragha, dalili ya kuonyesha kwamba ile karam alikuwa nayo yeye, akakimbilia mbio kuambia familia watengeze chakula. Kadhalika katika sura Hud, kuonyesha kwamba hii kauli faragha ila ahlihi, aya 26, akakimbilia mbio ndani kuambia chakula, kuambia watengeneze chakula haraka wa mageni. Na hii ndio tabia Nabii Ibrahim, takrimi Ibrahimi. Na ukitazama katika surati Hud inasema, falamma walaqad ja'at rusulna Ibrahima bilbushra qalu salama, wamekuja rusulna, wajumbe wetu, yani malaika, kwenda kumbashiria kwa watapata mtoto, taelezea baadaye. Qalu, walisema salamu, kuamkia. Na yeye kajibu qala salamu, fama labisa an jaa bi'ijlin hanid. Fama labisa an jaa bi'ijlin hanid, yani hayachukua muda pale pale akaletea nini? Ndama. Hakukaa Ibrahimu ila mara tu alileta ndama aliyechomwa vizuri juu ya mawe ya moto, aliyechomwa vizuri juu ya mawe ya moto. Na hii inaonyesha Nabii Ibrahimu amesifika kwa sifa za ukarimu. Inasemekana kwamba Nabii Ibrahimu alikuwa hali chakula kabisa mpaka apate mtu alinaye. Kana awwalu man adhafa dhaifa Ibrahim, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au kama qala, mtu wa mwanzo katika nini kuwakaribisha wageni katika chakula alikuwa Nabii Ibrahim. Na moja Al-Mannawi anasema kana yusamma abadhifan, baba wa nini? Wa kupokea wageni. Ye Ibrahim alikuwa baba kupokea wageni. Kana yamshi almil walmilain fi talab man yataghadda bihi, alikuwa anakwenda masafa maili moja maili mbili kwa ajili ya kutafuta naye atakayekula, na hakubali kula mpaka apate mtu ali naye. Huu ni ukarimu wa nabii Ibrahim. Al-Kashaf anasema kana la yataghadda illa ma'a dhayif, alikuwa hali ila pamoja na mgeni, hata khair akaenda njaa, lakini kama hajapata mtu kula naye alikuwa alikuwa tasubiri. Na huyu mwenye kupenda wageni, halafu akakirimu watu wengine, basi hawa wale wageni wenyewe wanaitwa mukramin, walikirimiwa. Abu Huraira radhiallahu anhu, siku moja njaa imemshika, sasa hivi nitafute chakula, anapita mlango moja moja kwa Ansari wale watu wa Madina, gonga mlango, maana nitakuja kuuliza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kadha kadha, umepata kuisikia hii au kuna aya kadha kadha inasema nini? Maana yake yule kama mtu anajua atamwambia haya, basi kweli kweli anaondoka, atakwenda kwa mwingine akenda anasema mimi nakwenda sio kwa sababu hadithi najua, aya nazijua, lakini nakwenda hasa mtu ataniambia karibu uje ule, lakini naondoka patupu. Lakini nilipokwenda kwa Jaafar ibn Abi Talib, ambaye mtu huyu anaitwa Abul Masakin, baba maskini, jinsi ukarimu wake wa hali ya juu kabisa, karam, anasema nilipokwenda kwa Jaafar ibn Talib sijai hata kuuliza swala. Ah, Borera mkuja, njoo njoo njoo, pita ule kwanza, njoo kule. Baada ya kushakula akaambia, anasema una swala lolote unalotaka? Kapenda swala langu mshanijibu. Shakula. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu Jaafar mkubwa wa mkubwa Ali ibn Abi Talib kwa miaka 10 nafikiri hivi, na Jaafar katika commanders wa vita wa Muta, na alikuwa baada Zaid ibn Haritha, alafu akafuatia Jaafar wa pili, na wote wameanguka shahidi, katokatwa mikono yote, naye amefika bendera ile, pigana ndio kiongozi wao.
alafu akashika Abdullah ibn Rawaha pala pake, ndo anasema namwona Jafar Tayara, ni Jafar Tayara anaruka peponi huko, anatembea kabadilishiwa mikono yake mabawa ya kuruka peponi. Jafar, Mtume sasa anamwita ya Jafar, ama anta fa ashbahta khalqi wa khuluqi, umenishabihi mimi maumbile yangu ficha zake mwili wake kama Mtume sasa na tabia zangu pia, mambo mawili pamoja amemrada Mtume sasa na Jaafar ibn Abi Talib, kazi zao bin ammi. Kwa hivyo kwa Jaafar anasema, kwa Jaafar najua hapa nitakula tu, njaa leo itaondoka. Hii ndio kukirimwa wageni. Tayeb, kuna kitu kimoja hapa kwamba Nabii Ibrahim walipokuja hawa wageni hawajajua walifikia binadamu. Hal ataka hadithu dhaifu Ibrahim al-Mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salaman qala salamun qaumun munkarun. Ingelikuwa anajua kwa malaika asingelishtuka wala asingeogopa, na kwenda kutengeneza chakula asingeliwategezea, nenda mbio mbio, jamani tengezeni, chinjeni ndama mbio. Na hili moja kwamba alikuwa hajui, na mtume mwingine pia alipokwenda kwa Lut, walipofika kwa Lut, kasema sisi hapa tulipokuja tumeagizwa kwenda kwa Lut kuangamiza kaumu Lut wote. Na Lut kwa nafikiri binamu yake Ibrahim, kwa hivyo katoka huku kumbashiria tu kwamba mkeo Bibi Sara atapata mtoto aitwa Ishaq, taelezea baadaye, na tunakwenda tumetumwa kwenda kuangamiza watu kule. Alipokwenda kule nabii Lut na anaangaika, mkewe kishaona watu, njoni njoni, kuna watoto wazuri wamekuja katika nyumba, na wale walikuwa wakifanya mambo wanaume kwa wanaume, kaumu yake Lut wakaisha. Sasa akasema, jamani, nyamwachi mambo yenu, mna wageni wangu, mnataka kunikashifisha mbele yao. Ningelikuwa nategemea nguzo nzito hapa, ningelitegemea kwenye hawa wake zangu, watoto wangu hawa nao, kwani hamwachukui? Haulai banati huna atharu lakum. Aya zinasema katika surat nini? Surat nini? Surat Hud. Akaambia usiogope. Kwa hiyo alipokwenda nao pia hajajua, Lut hajajua kama ni malaika, kama alivyokuwa Nabii Ibrahim hajajua. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi ya pili katika Sahih Nawawi, tunasoma na Jibril alipokuja akakaa chini yake, na kisa alipokuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bata yawmin idh tala alaina rajulun shadidi bayad siyab, nguo zake nyeupe zinang'ara kabisa, shadidu sawadi shar, nywele zake zimepiga uusi sana. Anasema pia la yura alayhi atharu safar, wala yaonyeshi kwamba ametoka safarini, wala si mtu mwenye kujulikana pale, wala yaarifu ahadun, wala kuna yote mwenye kumjua. Akawa anamuuliza Mtume sasa, akakaa akaweka miguu yake mbele ya miguu ya Mtume sala salam, na mikono yake kwenye paja lake, na huku anamuuliza, niambie ya Muhammad, akhbiri alislam, wakabi akhbiri aliman, akhbiri alihsan. Ikisha akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia sahaba, anamwambia Umar, anamwambia mnamjua nani huyo alikuja? Atadhuruna man isail, kale ya Umar, atadhiri man isail, mnamjua nani mwenye kuuliza huyo? Akajibu ni Umar, Allahu wa rasulu alam, kala fa innahu Jibril atakum yuallimakum dinakum, huyu ni Jibril amekuja kufundisheni dini yenu, nini maana ya Islam, nini maana ya iman, nini maana ya ihsan. Kadhalika alikuja nani, Jibril alayhi salam, kaingia katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yuko pamoja na Ummu Salama katika wake zake Ummu Salama. Faja'ala yuhaddithu thumma qala, akasema, qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam li Ummu Salama, man hadha, nani namjua huyu nani? Akawa hamjui, kalima za kimya. Anasema Ummu Salama, anasema qalat, yeye akasema, hadha ad-dahiya, mmoja anaitwa dahiya al-kalbi, sura zake kamili 100% kama dahiya al-kalbi, na huyu amesilimu baadaye. Anasema huyu qala, faqalat Ummu Salama, anasema aimu wallahi, si wallahi, anaapa, ma hasibtuhu illa iyah, sijajua kwamba mtu yote ila huyu aliyekuja ndi dahiya huyu al-kalbi, tunamjua sisi. Na hata sami'tu khutbata nabii
Nabi Allah, ne pas qu'un lovoski qui a chose, mais un tout mes sallam, ainsi qu'il y a parlé, parce que tu es une animal qui a tout mes sallam, pas les palais. Le lovoski qui a chose, mais c'est ma, yukbiru an Jibril, kombanini, tout mes sallam, c'est ma komba, atani Jibril, a kasema, ibn Ayyu, a kasema, kumbe ule si dahiya, kumbe Jibril, yule. Kwa hivyo alikuwa anakuja Jibril kwa sura ya dahiya, al-kalbi. Na kuna hadithi nyingine. Uridha alayya al-anbiya, nimeoneshwa mitume. Faidha Musa, dharbu min rijal, moja katika watu wema kabisa. Kaanahu min rijal shanua, kabila shanua, azdi shanua. Waraitu Isa, ibn Maryam alayhi salam, faidha huwa akrabu man ra'aytu bihi shubhan, ana mshubia sana Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Na Urwa katika watu handsome, katika watu wenye jina katika Taif. Na kadhalika wa ra'aytu Ibrahim salawatu Allah alayhi, na nimemwona Ibrahim, fa idha aqrabu man ra'aytu bihi shubhan sahibukum, nimeona ana mkurubia sana na mshabi sana huyu sahibi yenu, yani kusudi mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nabii Ibrahim anafanana sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ra'aytu Jibril alayhi salam fa idha aqrabu man ra'aytu bihi shubhan duhya, duhya al-kalbi. Kwa Jibril akija kwa sura binadamu akuja kwa sura duhya al-kalbi. Na subhanallah, hii hishma kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam mbele ya mitume mwingine, kwamba anapokuja na wageni kama malaika, alikuwa anamjua malaika Jibril kaja sasa hivi. Hii hadhi na sharaf ya mtume sallallahu alayhi wasallam mbele ya Mwenyezi Mungu. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. سلام سلام لكن يواتو بوليس كجويني هدافو أكتغنيزا أكجنان دام بالي فراغ إلى أهله أكتوكا بيو فما لبس أن جاء هجيشكو مودا أكاليتا هود فراغ كنت هراكا داني هجيشكو مودا أكاليتا دام أولي ليشوما كماوي مندي هدافو كيشا hapa katumimetumika neno ijlin hanir katika Hud, katika surat Dhariyat metumika ijlin samin aliyejaza mnono, na hii dalili ya kuonyesha ukarimu wake, ukarimu wake Nabi Ibrahim. Na halafu hapa nasema nini? Faragha ila ahlihi fajaa bijin samin faqarrabahu ilayhim. فقربه هو هبا يعني عجلة أكم سجزة إليهم قاو قاعني يعني أكم سجزة سنية ليه قاعني. فقربه إليهم فقرب العجل إليهم إلى الضيوف قاعني وركوجا سوا ضيف نضيوف إكواتات وأنا اسم الضيوف الدليل كومبانيني هبا كومبالي كوينجي فمجنا ملك مجيني حديث ضيف إبراهيم. Na dhaifu inapopindukia idadi ya some, a few, ikifika kumi, kumi na moja, inaingia idadi ya wingi, unatumia mufrad. Dhaifu wengi. Dhaifu moja au dhaifu wengi zaidi ya kumi. Kwa hivyo, dalili ya kuonesha kwamba nini? Walikuwa wengi. Na pia kwenye moja wili, hana israfu ya kufanya Ibrahimu atakatengeneza ndama mzima, wakumpika na kumchoma kwa ajili ya wageni. Kwa hivyo, faqarrabahu ilayhim, alivyowasogezea kala, mbona hawasogei? Mbona wanyoshi mikono hawa? Mbona wamekaa hivi? Mbona wanatisha hawa? Ala taakulun, mbona hamli? Akauliza. Kabla hajangojea jawabu, na wale wameshajua kwamba ukishaanza kuogopa, anasema faaujasa minhum khifa qalu la takhaf. Faaujasa minhum wajsi, imemjia nini? Kwamba nini? Kwamba ile hofu imetilia kuatilia shaka watu hawa katika nafsi yake, katika nafsi yake ile hofu ilikuja. Faoja samin khifa qalu, wakasema la takhaf, ushajua kwamba wewe unaogopa. La, siogope, sisi malaika bwana, siogope, hatuwezi kula sisi, si walaji chakula pia kula vyenu. Qalu la takhaf. Sasa hapa bila shaka maelezo yamefuatia, lakini moja kwa moja kachupa kwenye wabasharuhu bighulamin alim, wakambashiria kwamba tapata mtoto alimu. Na hii alimu manake ni mwenye ilmu, ilmu nubuwa wa risala, ilmu ya utume.
bashiru mtoto, alafu mtoto huyu atakuwa alim, Mwenyezi Mungu atampa ilmu na hikma, atamjalia awe mtume. Huku katika sura Safat